Kule kuanguka kushindwa is the forerunner to procrastination. Yeye ndiye anatangulia ile hali ya kuahirisha. The forerunner to procrastination. Yeye hutangulia kule kuahirisha. He wants you to be satisfied. Anataka tu utosheleke. Where you are. Mahali uko. So you keep pushing everything ahead. Hivyo unaendelea kusongesha mbele kuahirisha. Nitafanya mwaka jaji. Nitafanya hivyo wakati mwingine. Nitasongesha mwaka mwingine. Many have even told you. Wengine wengi hata wamekuambia. That once you have failed. Ya kwamba ukifeli you are finished. Umekwisha. But I came to tell someone. Lakini nimekuja kumwambia mtu that failure is not final. Ya kwamba kushindwa sio mwisho. I said failure is not final. Ule kufeli sio mwisho. It doesn't matter where you have failed. Haijalishi umefeli wapi. You may be down. Unaweza kuwa chini. But you are coming up. Lakini unainuka. Somebody say I'm coming up. I'm coming up. Just say I'm coming up, baby. I'm coming up. I'm coming up. I'm coming up. Where the enemy has fixed you. Mahali adui amekusofinya. Your permanent residence. Sio makao yako ya kudumu. You are coming up. Unainuka juu. When you are down. Ukiwa chini. Friends look at you. Marafiki wanakuangalia. And they run away from you. Wanakutoroka. When you are down. Ukiwa chini. Friends speak against you. Marafiki wanakuongea. And they say you are finished. Na wanasema umeshindwa. They say you are finished. Wanasema umekwisha. I do not know. Mimi sijui. Whether you have reached down. Kama umefika chini. Or you are in the process of going down. Ama bado unaelekea whatever chini, the case, vyovyote vile, a time for turning around has come. Wakati wa kubadilika umekuja. I said the time of turning around has come. Wakati wa kupinduka unakuja. Things have got to change. Mambo lazima yabadilike. I said things have got to change. Nasema mambo lazima yabadilike. When you are going down, wakati unaenda it chini, appears as if you have come to the end of the road. Inakaa kama umefika mwisho wa barabara. But you discover something. Lakini unagundua jambo. When you hit the bottom. Ukifika chini. I don't know whether you have hit the bottom. Sijui kama umefika chini kabisa. Maybe you are still going down. Lakini labda bado unateremka. Maybe you have already hit the bottom. Ama tayari umekanyaga chini. But I want you to know. Lakini nataka ujue. I have told you before. Nimewaambia hapo awali. And I will tell you again. Nitawaambia tena. There is not a better place to hit. Hakuna mahali pazuri kufika. There is not a better place to hit. Hakuna mahali pazuri kufika. Than the bottom. Kugonga kama chini. Because the moment you hit the bottom, maana wakati unagonga chini, then you know, hapo unajua, you can rejoice, unaweza furahia, and say, na useme, I cannot go down anymore. Hakuna vile naweza kuendelea kwenda chini. I have hit the bottom. Nimefika mwisho in chini. Other words, maneno mengine, your journey down is over. Safari ya kuendekea your chini imekwisha. Your journey down is over. Safari yako ya kwenda chini imekwisha. Kwa nini? I hit the bottom. Nimefika chini kabisa. I hit the bottom. Nimegonga chini kabisa. And when you hit the bottom, na unapogonga chini, you also discover, pia unagundua, something I told you before. Jambo ambalo niliwaambia hapo awali. At the bottom, ukifika pale chini, there is no glue. Hakuna glue. There is no glue. Hakuna glue. That will hold you there. Aba itakushikilia pale. Your feet hit the bottom. Ati ukikanyaga chini. And the stick there. Ukwame pale. I told you. Nikawaambia. And I will tell you again. Na nitawaambia tena. I told you, you know, I was doing a course. Nilikuwa nafanya somo fulani. I was doing a course. Kwa nafanya somo fulani. And I met this,
We were about 20. Nikakutana na watu 20. This lady saw me and she was so excited. Udada akaniona kafurahi. She came and greeted me and she told me. Akanisemea kaniambia. You know me, I never miss your program. Unajua mimi huwa ninatazama vipindi vyako. And I've been watching you since the days of Nakuru. Tangia siku za Nakuru. I never miss any one of them. Huwa sikosi kukutazama. I can tell you, even when you are teaching on homologio. Naweza kukwambia tu wakati ulikuwa unafundisha kuhusu homologio. I was still watching you. Bado nilikuwa nakutazama. And I know very well. Na ninajua vema. What you think about the prayers of a mother? Kile unajua kuhusu maombi ya mama. Because you remember when you wanted to join the army. Maana wakati ulikuwa unataka kuungana na jeshi. Prayed against it. Mama yako akaomba kinyume na hiyo. You discovered later it was your mother who was praying. Ukagundua ni mama yako alikuwa anaomba. I want to remind you about that incident. Hivyo nataka niwakumbushe. When I really wanted to join the army. Wakati nataka kuingia kwa jeshi. And I went to Lanete. Nikaenda Lanete. And we were there for the whole week. Wiki nzima. We were going through obstacles. Kwa tunapitia likwazo. Na moja hapa ya vizuizi dive into a swimming pool. Ni kuruka kwa maji. And by now you know. Na sasa unajua. That in Elbagon there were no rivers. Kwamba Elbagon hakukuwa na mito. So for me. Kwa hivyo kwangu. The water in a swimming pool. Maji katika kidimbwi. Was like an ocean. Ilikuwa kama bahari. Or it was like a lake. Ama ilikuwa kama mto. And one of the things we needed to do. Na moja hapa ya mambo tulihitaji. Is to dive into the swimming pool. Ni kuruka kwenye kidimbwi cha maji. Having come from a place where there were no rivers. Nikiwa nimetoka mahali ya kukuwa na mito. I didn't learn how to swim. Sikujua kuogelea. And we were to jump. Na ilipaswa turuke ndani. So somebody's name would be called. Jina la mtu lingeitwa. And they would go there. Angeenda pale. Look at the water. Angalie maji. I would rather go home. Heri niende nyumbani. And they walk out and they go home. Na anaenda nyumbani. So my name was called. Jina langu likaitwa. All the way from Elbagon. Kutoka Elbagon. The land of no river. Inchi bila mto. I went to the diving boat. Nikaenda mahali pa kurukia. I stood there. Nikasimama. Are you going to jump? Utaruka. I said, yes sir. Nikasema ndio. I closed my eyes. Nikafunga macho yangu. I had seen people dive with their heads and hands first. Kwa nimeona watu wakiruka na kichwa na mikono. Others had jumped with their legs first. Wengine na miguu kwanza. Me, I decided. Mimi nikaamua. I will jump with my legs first. Nitaruka miguu mbele. So I closed my eyes. Nikafunga macho. Okay. One, two, three, whoop, three. I felt myself nikajihisi going. Nikiteremka. Nendio shio. Ndio huyo mimi. Nendio shio. Ndio huyo mimi. I went down. Nikaenda chini. Until I hit the bottom. Nikakanyanga chini. When I hit the bottom, nipo kanyanga chini. There was no glue. Hakukuwa na glue kunishikilia. As soon as I hit the bottom, nilipogonga chini. I started going up. Nikaanza kupanda juu. And going up. Nikapanda juu. Then I felt my head was out of the water. Nikasikia kichwa kimetoka kwa maji. I opened my eyes. Nikafungua macho. I saw I was not dead. Nikaona sijakufa. I saw where the side was. Nikajua upande. I touched the side. Kashika kando. And I got out of the swimming pool. Nikatoka kwenye kidimbwi cha kuogelea. The man from Elbagon. Tukutoka Elbagon. Has survived the swimming pool. Ameweza. I came to say to somebody. Maybe you have been going down. Labda umekuwa ukishuka chini. At the bottom. Kuna glue pale chini. There is no glue at the bottom. Kuna glue chini. Don't settle at the bottom. Usikae pale chini. Maybe the society. Labda jumuiya. Maybe the community. Labda kijumuiya. Has pushed you to the bottom. Kimekuweka chini. Thank God. Shukuru there Mungu. There is no glue. Hakuna glue. There is no glue. Hakuna glue. And as soon as you hit the bottom. Unapofika chini kabisa. You journey up. Safari ya kuenda juu. Starts immediately. Inaanza ghafla. I prophesy to you. Tabiria leo. Your journey up has started. Kupanda juu imeanza. Your journey up has started. Safari yako ya kwenda juu imeanza. When the journey up starts. Na safari ya kwenda juu ikianza. There is no demon. Hakuna pepo. There is no witch. Hakuna mchawi. There is no wizard. Hakuna mganga. There is no power. Hakuna nguvu. That can pull you down again. Kuweka chini because tena. You have got to go maana up. Maana lazima uende juu. You have got to go up. Lazima upande somebody juu. Somebody say I'm going up. I'm going up. Somebody say I'm going up. I'm going up. Turn to your neighbor. Tell your neighbor. Ya jirani neighbor. Look at me good. Look at me good. Because I'm headed for the top. Because I'm headed to the top. I am going to the top. I am going to the top. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I came Christ. To say to somebody. Nimekuja nimwambie mtu. Bottom season is over. Wakati wa kukaa chini umekwisha. I said bottom season is over. Kipindi cha kukaa chini kimekwisha. Your crying time is over. Wakati wako wa kulia umekwisha. Your mourning time is over. Wakati wa kuombeleza umekwisha. It is time to rise up. Ni wakati wa kuinuka. It is time to rise up.
rise up. Because they that know their God, they shall be strong. Watakuwa imara. And they shall do exploits. Na watafanya malipuko. They shall do exploits. Watafanya malipuko. The world is ruled by failures. Dunia imetawaliwa na walio shindwa. The world is ruled by people who have failed. Ulimwengu unatawaliwa na watu waliofeli. And refused to settle at the bottom. Ambao walikataa kukaa pale chini. The world is run by people. Ulimwengu unaelekezwa na watu to the bottom. Walioenda chini. And refused to be at the bottom. Wakakataa kubakia pale chini. They refused to settle there. Walikataa kukaa and pale. They said, I am going up. Wakasema ninainuka juu. Oh, you are saying, Bishop, you don't understand. Askofu, I just lost my job last week. Nilifutwa kazi wiki jana. I just lost my job last week. Nilipoteza kazi. I have nothing. Sina chochote. I want to say to you, nataka nikuambie, cheer up, baby. Furahia. Cheer up, baby. Furahia. Say yes. Sema ndio. I lost my job. Nilipoteza kazi yangu. Now I am going for better things. Sasa ninaelekea vizuri. I have hit the bottom. Nimefika chini. Now I am rising up. Na sasa ninainuka juu. This is a new day. Hii ni siku mpya. It's a new season. Ni majira mapya. I came to say to you. Nimekuja nikuambie. You are saying, Bishop, you don't understand. Unasema askofu uelewi. The woman who was supposed to bring our chama money. Yule mwanamke alikuwa tulete pesa za chama. Disappeared with all the money. Alitoroka na hizo pesa zote. My opportunity to receive the money. Na ilikuwa ni nafasi yangu kupokea pesa. And I had made arrangements. Na nilikuwa nimefanya mpango. Cheer up, baby. Furahia mwenzangu. Cheer up. Furahia. You are going higher. Unainuka juu. You are going higher. Unaenda juu. Anytime you come to the end of yourself, wakati wote umefika mwisho wako, it's an opportunity. Ni fursa. It's an opportunity. Hiyo ni nafasi. For the master to take over. Bwana achukue nafasi. And get you out of the mire. Akutoe kwenye udongo mtelezi. Clay. Akutoe kwenye udongo mtelezi. Get out of your predicament. Akutoe katika janga. Give the master an opportunity. Mpatie Bwana nafasi. Call him. Muite. And tell him. Na umwambie. This is the time. Undo wakati. I need you. Ninakuhitaji. More than anything else. Zaidi kuliko chochote. I've told you the testimony. Nimekupatia ushuhuda. About that lady who went and knelt there. Ya ule dada alipiga magoti hapa. We were saying, I need you. Oh, I need you. Akasema Bwana nakuhitaji. She had come to church. Alikuwa amekuja kanisani. I had left her husband sick in Aga Khan Hospital. Alikuwa amemwacha mmewe mgonjwa pale Aga Khan. Very sick. Akuwa mgonjwa sana. Very sick. Mgonjwa sana. She knelt there. Kapiga magoti. Everybody prayed. Kila mtu akaomba. And they went back. Wakarudi. She was left there. Alikuwa amebaki peke yake. She didn't know everybody else had gone back. Hakuwa, kila mtu so when I took over the service, nikachukua ibada, she rose up to go back. Kurudi. She was passing right here. Alikuwa anapitia and hapa, the Lord spoke to me. Bwana akaninenea. And I said, come here, mama. Nikamuita. And Morioki sitting right here. Mchungaji akiwa ameketi he told pale, her, the bishop is calling you. Unaitwa na askofu. And she thought, akafikiria, Morioki is greeting her. Mchungaji anamsalimia. And he told her, no, it's the bishop calling you. Akamwambia bana ni askofu anakuita. And I told her, come and shake my nikamuita, hand. Nikamsalimia. Because the Lord have seen your tears. Bwana Bwana ameona machozi yako. And that which you have been crying for. Kile umekuwa kililia. The Lord has granted Bwana it to you. Amekusikia. Things have turned around. Mambo yamebadilika. She sat down. Akaketi. And we went on with the service. Kaendelea na ibada. After the service. Baada ya ibada. She went back to the hospital. Akaenda hospitalini. And when she went back to the hospital. Kufika hospitalini. The husband's condition had changed completely. Hali ya mumewe ilikuwa imebadilika kabisa, imebadilika. And the husband was out of hospital within I think 2 or 3 days he was out of the hospital. Mumewe akatoka completely hospitali. Healed. I saw the husband walking. Nikaona mumewe akitembea. Why? Kwa nini? When she was at the bottom, alipokuwa mwisho kabisa, she did not look for a witch. Hakutafuta mchawi. She did not look for a wizard. Hakutafuta mganga. She did not go to Kitui. Hakuenda Kitui. She did not say serikali saidia. Hakusema serikali saidia. Nataka serikali saidia. Apana. She called on the name of the Lord. Akaliita jina la Bwana. And the life of her husband was completely maisha changed. Maisha ya mume wake yakabadilika. I want to say to somebody nataka here. Nataka nimwambie mtu hapa. You are going down, time is over. Wakati wako wa kuenda chini umekwisha. I said you are going down, time is over. Muda wako wa kuenda chini umekwisha. But there is a monster. Lakini kuna jitu. Of the fear of failure. La kuogopa hakushindwa. That is looking at you. Ambalo linakuangalia. You cannot move. Linakuambia hauwezi. You cannot move. Linakuambia huwezi endelea. I want to give you 1 or 2, 3 things. Nataka
nikupatie moja hapa mambo mawili matatu. You got to expect. Ambao lazima utarajie. If you are going to enlarge. Kama utapanuka. Anyone wanting to enlarge. Yeyote ambaye anahitaji kupanuka. Number one. Lazima jambo la kwanza. Expect challenges. Atarajie changamoto. And problems. Na mashida. If you are going to enlarge. Kama utapanuka. If you are going to the top. Kama utaenda juu. You have got to expect challenges. Lazima utarajie changamoto. And problems. Na shida. If you think it's going to be smooth sailing, kama unafikiria itakuwa ni mwendo you are deceived. Umedanganyika. It is not going to be smooth sailing. Haitakuwa nyororo. But I want you to know. Lakini nataka ujue. That challenges. Kama hizo changamoto. And problems. Na shida hizo. Are stepping stones. Ni mawe ya kukanyagia. They are stepping stones. Ni mawe ya kukanyagia. To a higher level. Kwenda kiwango kingine cha juu. Step on your challenges. And move to a higher level. Kanyaga changamoto lako kwenda kiwango cha juu. I want you to know. Nataka ujue. Life is full of risks. Maisha yamejawa na hali ya kuhatarisha. Life is full of risk. Maisha yamejawa na kuhatarisha. Without risking, bila kuhatarisha, you are going nowhere. Hakuna mahali unaenda. Without risking, bila kuhatarisha, you will settle where you are. Utakaa mahali uko. Without risking, bila kuhatarisha, you will never see change. Hautaona mabadiliko. You will never see improvement. Hautaona kule kuboreshwa. Life is full of risk. Maisha yamejawa na kuhatarisha. And risk does not kill you. Na kule kuhatarisha hakuwezi kukakua. The second thing, number two. Jambo la pili. If you are going to expand. Kama utapanuka. You have got to choose. Lazima uchague. Between risk and comfort. Kati ya kuhatarisha na kutosheleka. You have got to choose. Lazima uchague. Between risk and comfort. Kati ya kuhatarisha na because kutosheleka. Because I told you risk is dangerous. Maana kuhatarisha ni hatari yenyewe. Risk is dangerous. Kule kuchukua hatua ni hatari yenyewe. Because it is a bold step. Maana ni hatua ya ujasiri. Into the unknown. Kuingia mahali haujui. When you are risking. Ukati unahatarisha. You are taking a bold step. Unachukua hatua ya ujasiri. Into the unknown. Kuingia mahali haujui. While comfort. Ilhali kutosheleka. Is a guaranteed state. Ni mahali ambapo umehakikishiwa. A guaranteed state. Mahali ambapo umehakikishiwa. Of no progress. Ya kwamba hakuna kuendelea. Where you stand. Mahali unasimama. And there is no progress. Na hakuna kuendelea. I have told you about this woman. Nimekuambia kuhusu huyu mwanamke. Who we prayed for. Ambaye tuliombea. She had been married for 5 years. Alikuwa ameolewa miaka 5. And no baby. Na hakuwa na mtoto. When we prayed. Tulipoomba. They got a baby. Akapata mtoto. She became pregnant. Akapata ujauzito. After 9 months. Baada ya miezi 9. She went to Annex Hospital in Nakuru. Kaenda hospitali ya Annex pale Nakuru. They checked on her. Wakamwangalia. And they said the baby has not turned. Wakasema mtoto hajapinduka. You move around. Wewe tembea tembea. And she was moving around. Alikuwa anatembea tembea. Moving around. Akitembea. Then they would check on her in the evening. Alikuwa anamwangalia jioni. In the afternoon. Alasiri. In the morning. Asubuhi. And they would say no progress. Wanasema hakuna kuendelea. Keep moving. Endelea kutembea tembea. And she kept on moving. Akaendelea kutembea go tembea. Go up the stairs. Tembea kwenye and down jukwa. The stairs. Na kuteremka. She did all that. Akafanya no yote. No progress. Hakuna kuendelea. For 2 weeks. Kwa juma mawili. She was in the land of no progress. Katika mahali pa kutoendelea. Maybe you are here. Labda uko hapa. And you are in the land of no progress. Kwa mahali pa kutoendelea. When promotions come. Wakati vyeo vinakuja. In your place of work. Kazini kwenu. People are promoted. Watu wanapata vyeo. And you are left where they found you. Umebaki mahali huko. And you are the one who trained them. Na ni wewe uliwafundisha kazi. You are in the land of no progress. Kwa mahali pa kutoendelea. You find your neighbors. Unapata majirani wako. They left school after you. Wakaacha shule baada yako. And they have already built houses. Na tayari wamejenga manyumba. They have bought bicycles. Wamenunua bicycles. Wamenunua magari. For you. Na wewe, you are in the land of no progress. Your other neighbor has bought a cow. Amenunua ng'ombe. The other one has got chicken. Mwingine ako na kuku. For you, wewe, in the land of no progress. Hakuna kuendelea. Comfort is a guaranteed state. Kutosheleka ni mahali ambapo umehakikishiwa. Of no progress. Ya kutoendelea. This woman stayed for 2 weeks. Huyu mwanamke akakaa majuma mawili. In the land of no progress. Katika mahali pa kutoendelea. Until somebody told my wife. Mpaka mtu akamwambia mke wangu. That she was in the hospital. Kwamba alikuwa hospitali. When we went there. Tulipoenda pale. We called upon the name of the Lord. Tukaliita jina la Bwana. That same night. Huo usiku. The baby was born. Mtoto akazaliwa. The baby was born. Mtoto akazaliwa. And the nurses said. Na wale wauguzi wakasema.
mema. Sasa tunaamini ya kwamba Mungu wako anasikia na kujibu maombi. When that man was praying, wakati huyo mtu alikuwa anaomba, we heard him making noise. Tulisikia ukipiga kelele. We came at the door and we peeped. Tukachungulia. And we saw you holding hands. Tukaona umeshika mikono. And we heard what he was saying. Tukasikia kile anasema. Now we believe. Sasa tunaamini that you are God. Kwamba Mungu wenu anasikia na kujibu maombi. Your neighbors will come and tell you. Majirani wako watakuja kukuambia. Now we believe. Sasa tunaamini ya kwamba Mungu wako anasikia na kujibu maombi. Watu wa jamii. Your colleagues at the place of work. Your business colleagues. Wenzako kwenye biashara. Your contemporaries. Wenzako pale. Watu will come and say to you. Watakuja wakuambie. Sasa tunaamini. Why? Kwa nini? Our God is not a God of stagnation. Sio Mungu wa kukwama. Our God Mungu wetu is a God of progress. Ni Mungu wa kuendelea. Tell somebody I'm moving ahead. Mbia mtu ninasonga mbele. Tell somebody I'm moving forward. Mbia mtu ninaenda mbele. I am moving forward. Ninasonga mbele. I am moving ahead. Ninaenda mbele. For you to do that. Na ili ufanye hivyo. You have got to choose. Lazima uchague. Between risk kati ya kuhatarisha na kutosheleka. And I release. Na ninaachilia the anointing of risk upon your life. Upako wa kuhatarisha katika maisha yako. Receive the anointing of risk. Pokea upako wa kuhatarisha. Receive the anointing of risk. Pokea upako wa kuhatarisha. You risk it. Wewe hatarisha. Endanger it. Na uweze kuhatarisha. Risk it. Hatarisha. It is in the risk. Ni katika kule kuhatarisha. But you will know success. Ambapo utapata kufanikiwa. It is when you risk. Ni ukihatarisha. You will know progress. Utajua kuendelea. Number three. Jambo la tatu. Anyone. Yeyote. Who wants to expand. Atakaye kupanuka. Must realize. Lazima agundue. That failure. Ya kwamba kule kufeli. Has no power to destroy you. Hakuna uwezo wa kukuangamiza. Failure has no power to destroy you. Kule kushindwa hakuna uwezo wa kukuangamiza. It is you. Ni wewe. Who gives failure the power. Anayepatia kule kushindwa uwezo. To destroy you. Wa kukuangamiza. Failure. Kule kushindwa. Is a state of learning. Ni hali ya kujifundisha. It is an avenue of learning. Ni njia ya kujifundisha. Not an avenue of destruction. Sio njia ya kuangamiza. When you fear failure, ukiogopa kushindwa, you empower failure. Unawezesha kule to kushindwa, keep you in stagnation. Kukuweka mahali umekwama. But when you decide, lakini unapoamua, I will not be afraid of failure. Sitaogopa kushindwa. You will do it. Utafanya hivyo. You will do that which God has called you to. Utafanya kile Mungu amekuita kufanya. You will do that job with courage. Utafanya hiyo kazi kwa ujasiri. You will perform it with confidence. Utaendelea kwa ujasiri. Rise up to the top. Utainuka juu. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Fear is not your portion. Na kule kuogopa sio sehemu yako. I said fear is not your portion. Uoga sio sehemu yako. Be bold. Uwe una ujasiri. Uwe na nguvu. And move forward. Na usonge mbele. And wear a smile. Na uweke tabasamu. Wherever you go. Kokote unaenda. Wear a smile. Uvalie tabasamu. There you going as if you washed your face with lemon juice. Siende pale kama umeosha uso na ndimu. You mwema Yesu. Ah, we are smile bwana. Wewe natabasamu. If you don't know how to smile. Kama haujui kutabasamu. Do some practice. Wewe tendeza. You go home and do some practice. Enda ufanye practice. Do some practice at home. Make use of the mirror. Utumie kio. Don't go to the for the interview. Usiende kuulizwa maswali. You are looking so serious as if the world is ending after the interview. Umekunja uso ni kama dunia inaisha baada ya maulizo. Wear a smile. Walk into that office. Wewe tabasamu ingie kwenye ofisi hiyo. And as soon as you walk in there. Ukiingia kwenye ofisi hiyo. Good morning, Mr. Chairman. Good morning, board members. Habari asubuhi. With a smile, look at them. At times they may not say good morning if they are, no, I will not say that, but they may not answer you. Kati but whether they answer you or they don't answer wakujibu, you, they need you. Wasikujibu, wanakuitaji. They need you. Wanakuitaji. So you stand there with a smile. Hebu simama pale and they say, sit. Thank you, sir. Seme, or thank you, madam. Seme asante. Sit with a smile. Keti ukiwa tabasamu. Even if they ask you a question whose answer you do not know. Hata wakiuliza swali ujui. Answer it with a smile. Jibu ukiwa na tabasamu. Answer it with a smile. Jibu ukiwa na tabasamu. Tell them that is a very good question, sir. Waambie hilo ni swali nzuri. And by the time you are finished with that statement, na ukimaliza hilo neno, more words coming. Don't just sit there and say, you know, you know me, I'm born again. Usiseme mimi nimeokoka. Skelash.
uanze kuinama. Let me pray for the Holy Spirit to help me. Wacha niombe Roho Mtakatifu nisaidie. Ah, they are not interested in the Holy Spirit. Oh, hawataki. No, ume. You look at them in the eye. Waangalie when, machoni. If one of the board members is asking a question, look at him in the eye. Waangalie and when kwenye you macho. Answer, look at him and the chairman. You look at him and the chairman. You look at him and the chairman. Look at him and the chairman. Talk. Zungumza. Don't be afraid. Usiogope, usiogope. They cannot swallow you. Hawawezi kukumeza. Don't go for the visa. Usiende visa. And you tell them, you know, I come from the village. Vile natoka kijijini. In my family, na kwetu, nobody has ever boarded a plane. Hakuna mtu ameingia ndege. And our bishop said I would be the first. Na askofu akasema ni mimi nitakuwa mbele. So I have come for my visa. Hivyo nimekujia visa yangu. Hapana. Look at them in the eye. Uangalie machoni. And tell them. Na uambie. I am acting on the word of my bishop. Natenda kazi chini ya neno la askofu. He told us to get our passport and ID. Alituambia tutafute vieti na tumepata. Get the visa. And I am visa na nimeti. They will look at you and they will say, watakuangalia na waseme, you come on Thursday for your visa. Wewe kujia visa yako Alhamisi. You come on Thursday. Kujia visa yako Alhamisi. Skip wana. Hatarisha. Your time season of failing is over. Wakati wako wa kushindwa umeisha. I said your season of failing is over. Wakati wako wa kushindwa umekwisha. You shall not be driven by failure. Hautaelekezwa na kushindwa. If you are going to expand. Kama utapanuka. You have got to choose. Lazima uchague. Between risk. Kati ya kuhatarisha. You have got to choose between risk. Lazima uchague kati ya kuhatarisha. And comfort. Na kule kutosheka. Na ugundue. That failure. Ya kwamba kushindwa. Has no power. Hakuna nguvu. To destroy you. I trust that you have listened to the word of God, which is ever living. It is powerful and is sharper than a two-edged sword. That word will lift you up out of where you are and establish you on the rock. Because the rock is the man, Jesus Christ. But for that to happen, you have to take a step. Hearing only is not enough. You have got to take a step. Take a step according to that word and do what you have received. Do that which you could not do. Then you will see the result. But I want to pray for those of you who have not given your life to Jesus yet. Right there where you are, please close your eyes and say with me, Father, in the name of Jesus, I come to you. Save me now. I receive you in my life as my Savior. I thank you, Father, for making me a new creature, because I pray in Jesus' name, amen. You could be going through some difficult situation. You could be going through some hard times. I want to pray with you right there where you are. Father, in the name of Jesus, I pray for this viewer, this one who is sick and has been suffering for a long time. I pray that you would touch them, dear Lord. Even as they respond to this word, let there be healing in their bodies, healing in their marriages, healing in their businesses, healing in whatever they do. You have sent your word and healed them of all manner of sicknesses and diseases. Let your healing power flow and glorify yourself, because we pray in Jesus' name. Amen. God bless you. We love you and we value you.